na itakuwa tu ni vizuri. Ni katika kitabu Nyimbo za Kristo nambari 192. Amen. Na ni shairi tu ambalo mchungaji, watu wengine huwa wanaimba, ni wimbo huwa wanaimba, lakini kulingana na huwa tunasema vipawa mbalimbali. Kama unaweza tumia pia, kama uwezi imba vizuri ama unaweza imba, uwezi imba, unaweza fanya shairi, unaweza hubiri, tumia taranta yako. Tumekuwa tukieneza hivyo na pia watu wanasema labda sisi tukue kama mfano. Wakati tunafanya tunakuwa mfano, wanasema yenyewe tumeona patala kuimba umefanya shairi. Bas. Hata kama hujafanya vizuri lakini umekuwa mfano. Umekuwa mfano mzuri. Na mwingine pia hapo nyumbani atatumia kama hiyo kuweza kujiendeleza. Kujiendeleza na ile taranta. Kwa hivyo tuna si tu watu ambao mko pale nyumbani unaona kama huwezi kufanya kitu chochote. Hakuna mtu anasema mimi sina sauti. Uko na sauti ya kulia ukichapwa. Unalia vizuri. Mchungaji, nilikuja nikakundua kuna watu wako tu na sauti ya kulia. Kama kwa matanga wanasema fulani hakukua. Sinisikia hata iko kabila zingine ati wanakodeshaga watu ya kuenda kulia matanga. Unadhania mtu anakodesha kuenda kulia matanga ni mchezo? Sio, ni mtu analia paka unaona huyu hata ndio alifiwa, wachana na wenye boma. Huyu ndio mwenye boma. Ni vile analia. Ako na kipawa cha kulia. Ako na kipawa, analia. Analia, anajiangusha chini. Hiyo kipawa. Ni kipawa. Sasa watu watambue vipawa ambavyo wako. Tambua kipawa yako ni gani? Ukishatambua kipawa yako, hapo ndipo utakuwa. Unaweza saidia watu kuendeleza. Najua wengine wetu tunajiingizaga vitu zingine ambazo sio Mungu alikupatia hiyo kipawa. Kama wewe si mchezi, huwezi chekesha watu, wacha na mambo ya kuchekesha watu. Huwezi. Kuna mtu nakumbuka hiyo miaka ya nyuma ambaye nimekuambia tulikuwa tunaenda sinema, tulikuwa tunasema watoto kaa chini. Kama kamkunji wanatoa mtu yao mmoja ambaye anajua kutukanana. My enjoyment. Na kuanga mchongo anao mani. Mchongo anao sasa. Mchongo anao, mchongo anao. Bas. Nae mahali kama Bacon. Ulikuwa mahali kunaitwa Bacon. Sasa ndio mwanzo. Na wanatoa kijana yao. Ule yako pandide, mwingine yako pandii. Sasa ile mambo wanatumpiana ni mambo makali makali. Mchongo anao. Kapisa, kapisa. Afu sasa kama ni sisi watu ya kamkunji tulikuwa naambio. Huyo hata akiongea neno fulani, hata watu wote wacheke, sisi tuko serious. Tuwezi cheka, lakini unachekea ndani. Ndani. So yale mambo yako. Yani mtu wenu ashinde. Mtu yetu sasa ndio ashinde. Lakini mwenye mtu yetu tu akiongea kakitu hata sio hata feri fa. Tutacheka, tunacheka. Unaweza tania amesema kitu ya maana sana. Sasa yule alikuwa na kipawa. Sasa huyo ana kipawa. Kwa hivyo tunaambia kwamba kama uko pale nyumbani na labda unasema kuna kitu unaweza fanya, unasoma tu kutokana na mambo ambayo tunafanya hapa, vile tunaendesha maneno katika kipindi hiki. Amen. Na utakuwa unaparikiwa tu. Labda ungetaka kusema utafanya namna gani, ukitumia tu nambari ya simu 0738281672, unatuma tu ujumbe ya kusema ya kwamba mimi nataka kuimba, nataka kuomba. Amen. Labda unataka kuombea inji yetu ya Kenya. Amen. Wakati kama huu tunaelekea uchaguzi, unaweza sema unataka kuombea wanasiasa, unataka kuombea, na inakuwa ni vizuri, utakuwa unapewa tu fursa hiyo. Amen. Na itakuwa ni vizuri. Bila kumaliza wakati mchungaji, nitakuwa ninaanza tu. Amen. Na itakuwa ni vizuri. Wakati nitamaliza shairi hili, mchungaji atakuwa anatuletea tu neno ambalo pia ameweza kututayarishia, na tutakuwa tunaparikiwa tu. Amen. Nimesema nambari 192. Amen. Na linaenda hivi: mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara, kwako nitachificha. Machi haya na tamu yaliyotoka humu, huni safi na dhambi, hunifanya mshindi. Huni safi na dhambi, huni safi na damu, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nichapofanya bidii nikilia na kudhi. Hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa.
Haya ishi makosa, ndiwe wako wakuokoa. Sina cha mkononi, na cha msalabani. Nilitupu nivike, ni mnyonge nishike. Nili mchafu nacha, nioshe sichafa. Nili mchafu nacha, nioshe nisichafa. Nikungocha pochini, na kwenda kaburini. Ni papo mbinguni na kumwona enzini. Roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Hilo ni shairi tu ambalo nimeweza kulifanya mtu mwingine ataweza kuimba tu. Amen. Akitumia kuimba na labda unaweza fanya shairi hili vizuri sana kushinda mimi, lakini kwa sababu tunataka kuwa mfano. Amen. Mfano tu uone. Amen. Kama huyu anaweza toa patala ya kuimba amefanya shairi. Amen. Tu Amen. Huyu mwana enock anajua anaendelea, anapiga hatua mahali ya tarabu. Alafu. Amen. Ya mashairi. Kwa kupata mengi zaidi tu, una subscribe kwa YouTube channel kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media. Utakuwa unapata mafunzo ya watumishi wa Mungu ambao tunaweza kuparikiwa sana sana. Na ukiwa na swali unaweza tu kuuliza watumishi wa Mungu, watakuwa na jibu.